Sisi kama wanafodi hatuwezi kuchukua keti ya ugavana pata potea. Hakuna hiyo. Maisha si maana kufananisha. Sisi hatufananishingi. Kwa sasa tuko na aspirant watano ambaye wanasema kiti ya ugavana. Kini sitting governor na matharau. Mimi nataka kusema ukweli. Hatuko na yeye, hatuko na Kaemba. Akitaka aende Petro, Petro aende. Akitaka chupili. Akiwa kama ni sitting governor wa Trans Nzoia. Na ameshindwa kusimama na chama. Ameshindwa kushirikiana na chama. Achipange sawa sawa. Na ajue ya kwamba mlango wake katika Fort Kenya sasa uko hafifu.